Waziri Mkuu Mizengo Pinda atangaza majina ya wajumbe wa tume ya watu 15 kuchunguza matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012. Mivutano yapelekea wabunge wa Marekani kushindwa kupata suluhu la bajeti yao. Na katika habari za michezo na burudani, agizo la serikali la kuitaka itumike katiba ya zamani, TFF yasema halitekelezeki, na mkongwe Ryan Giggs aongezewa mkataba wa mwaka mmoja Manchester United. Habari kamili tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametangaza majina ya wajumbe wa tume ya watu 15 akiwemo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Batia kuchunguza matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2012. Tume hiyo itakayoongozwa na Sifuni Ernest Mchome wa tume ya vyuo vikuu nchini inatarajiwa kutoa majibu ya uchunguzi huo ndani ya wiki 6, ikiwa ni pamoja na hatua za kuchukua kwa wanafunzi waliopata daraja la 4 na 0. Flora Maria kutoka Dar es Salaam anatuarifu zaidi. Februari 18 mwaka huu, waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Shukuru Kawambwa alitangaza matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2012, ambapo 65.5% ya watahiniwa hao walipata daraja 0. Matokeo hayo yanamsukuma waziri Pinda kuunda tume ili kuchunguza tatizo hili kwa madhumuni ya kupata ufumbuzi wa kudumu kutokana na kiwango cha elimu kuanza kuporomoka tangu mwaka 2010. Mimi hasa ndio nilikuwa nasema, kama kote kule tulifanya vizuri, na kama mitaala inayosemwa ndio hiyo, na kama miutasari ni ile ile, hapa 10, 11, 12 nini? Sasa inawezekana kuna kitu labda kwenye swala la mitaala na miutasari, sijui, mtaangalia muone. Lakini mimi hapa konseni moja ambayo nitaka mtusaidie sana, nataka nione nini uwiano wa mitihani inayotungwa na baraza la mitihani na uhakiki wa mitihani na maswali ambao unapaswa kufanywa na taasisi ya kukuza mitaala. Maana hilo huwa ni kitu ambacho kinapaswa kuwepo. Nataka muone kama kipo kweli huko au hakipo. Nini uwiano wake? Safari tulifanya? Je, mwaka 2011 tulifanya hivyo? Kwa maneno mengine, mitihani ilipotungwa, maana huko tunatunga, unasema Pinda tunga maswali na wewe tunga yanarudi kwenye baraza. Lakini si lazima tuenda uhakika kwamba yanalingana au yanawiana na mitaala.